Yeah. Una jump wapi? Una to jump hapa. Ati Ronzok. Ati Ronzok, unasema nini? Tu jump yetu hapa. Nenda Ronzok basi. Tu jump yetu hapa, ina haja. Zini ruins tu dogo tu dogo tu. Let's go. Tena buda mnaenda hapi. Jump ya nyumba na majamozi. Sasa mnaenda huko mtadidi. Then, unajua snipe. Nipo napigwa hapo one shot pop hadi uma hadi uamini. Sasa ndio inakuanga ubaya hizi parachute. Inatokanga kama imeangalia juu side gani. Kuna WM hapa. Kwa. Jinais. Sasa yoga ni wadunda dunda. Wee, naza pata homa. Ole. Oo. Hey, nisha anzo buda, nisha anzo. Oo. Wene number? Nasi. Sina gun. Wene number? Adi usemi. Aya. Nduyo. Ui, ujamaa menikai, amenibo, kujeni muwe. Mbadri uko abri kina miss na niko chini kujeni hadi oi hadi siko na hooks nizishika gani ni maisha bro it happens leni mumchukua juu niliwaambia mkuje na miss bwata nifike namba 3 ni avenge ni wala unapima nani na kuna mtu hapo left huko tena ni vile utakufa ni check utabisha lenga tu piap headshot ndio juu zimeenda ushangukie WM buda. Yeah, your helmet. Tell me, Rozo, kuna jamaa mmoja huko mjinga sana. Sema mjinga lakini ulishadi. Aminibo. Eh, nabati kwani alikufa? Na sikujua. Alikufa. Nikufa na akaenda offline. Oo, nilijua tu. Guy. Guy. Bistro yetu. Au alikuwa pro hadi inaja. Na number 4 ni grenade. Ni grenade. Hey, buta. Tatu wanaya kengine vile kana yako chini. Yani nilibidi mimi tu, mimi. Ni kijana unatumia M24 kio na IWM kwa mgongo. Kuna kanga aji. Bas. Unaongea sana na ulidedi. Wow. Ona sasa. Ona. Enda, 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 enda. Uwa si wako. Snipe, snipe. Si unapimu, si unapimu. Lala, enda, enda prone, enda prone. Enda prone. Bas, satoke hapa kwa maliku na mchanga. Right, right. Side right. Unuranga mchanga wapi. Hapo utuona fiti. Hii side kwenye kuna mchanga tu hapa. Hapa maliku na manyasi. Ndo uone fiti. Bas. Na kumbia si unapimu. Ako juu ya nyumba. Ako, ako, ako. Tokea, tokea. Man. Hata hizi juu kwa hapo buda. Enda wewe. Ako hapo. Ni wawili, ni wawili. Kuna mwenye anamuua. Hebu ngoja. Kuna mmoja mwenye anamuua na huyo. Panda kwa hii nyumba, ingia kwa hii. Eh, wewe panda. Panda hapo juu. Panda, panda. Achana na hiyo. Nasikia ma footsteps. Nasikia ma footsteps.
Misioni. Nasikia hadi zinadanganyanga mtu. Haina haja. Enda, enda, enda. Nasikia hapo. Hey, number 3. Number 3 ameona itoshi mboga. Uyo. WM. Yako headshot kutoka nyuma. Cha. Cheka. Hii itatoka mbele sasa. He said Kenya uangalie. Huyu mtu atakuona atakuweka yako. Tokea okay, juu mpambane kiwa na ume. Suna ni wanga na hii kitu mkiwe close change. Sasa vile, vile tumefika hapa ndo ameshindwa kupigana. Oh, sinilikuambia. Sikia tu vitu zinelia huko. Asha jua huko wapi. Ndo huyo, msnipe. Hazi jua. Ameshuka bro. Ndo huyu. Sasa wana huyu. Nyumako. Umuoni. Gaya yake weni manga. Papa wama ni pinga. Kasumu yake yake. Uuuu. Apo sasa. Yes, yeah. Kuna kwa mbua. Kana kwa jetu utoke. Chikila na lindu upala. Hey. Kwa nyu upala. Gaya. Ya rasa. Ah, lakini uboya anakuanga beast wa hii kitu. Beast. Ah, kumbuke kuna nyaluku kwa chini. Eh? Kijana ya 3 o'clock. Eh. Apo. Game on a shot. Panda kwa hii. Kwa na cover at least. Hey. Alipo kwa kitu utoke. Panda hadi floor ya juu kabisa. Ama, ya jaribia hapa, jaribia. Ndule. Mama, anakuona, anajuu kwa hapa. Chiki vila anategeo, tukee tuyo kicho. Tupa kitu. Panda. Chiki vila anakungoji. Kwa ni kuna ngapi? Apo. Apo, aaa. Ish. Heja mnoka haji, uwe anaenda kukufa. Snipe sasa. Apo. Piga mtu. Amelala kwa nyasi. Amelala kwa nyasi. Fushu, tu jamaa. Ah, so you. Panda. Aki unimanga. Gay, you know you. Zile skills sasa. Hapa juu ndo unasikianga tu. Yes. Kicho chini. Hadi umeme. Helmet imeruka huko. Pato hadi helmet. Kwanza kupush. Ndio kishutiwa. Njeje si atuziski. Manza kwa lisa. Sababu umekufa. Ya, hakuna kitu utasema. Nimemwona. Aish. Ai, umemisa aje. Umemisa aje, man. Na amevaa pink. Nimempata. Ndio hajakufa. Na umeona? Ujamshoot hata mara moja. Nimeona hiyo shot. Nimemshoot. Umeona ijampata buda. Unachanganya. Sio ni manga. Buda bado anakuona na huko. Snipe na isa idea ya left. Home surprise wa juu kwa huko. Kutoka tu kwa zile miti ya neza kuwa hivi fit. Uwa. Gai! Ona. Gai ya kiweni. Una hata aji. Ameshuka. Hako hapo chini. Una hata aji. Una push. Kwa ni beast basi. Tetuone hao these ends. Suweke yo cross ya yako fiti. Seti yo cross ya fiti budu.
yule pale kwa ile mabati, unamwona huyu atakuzunguka. Obviously ameendanisha na hii mawe ya kwa hii side nyingine. Haya, nakuona tu anasema sikia kwa jamaa. Anafanya nini sasa? Ni mako wewe. Shida yako ni uangaliangi. Tu jamani fara. Wasemi ni melevu.